Yolipitishiti hapa na nimekutana na Spicy Boy from Spicy TV Kenya. Spicy TV, kijana ambaye anafanya vizuri sana. Anajituma. Anajituma. Ndio hiyo. Endelea kabisa my little bro. Hebu waambie subscribe. Subscribe hapo kwa Spicy Boy sana. Uh-huh. Au sio? Ukuwe spiced. So nikuitia interview mani aje? Niitie interview moja Spicy Boy. Oh, unajua si news ama hivyo alafu. Ah, niko busy. Panga uniitie interview. Wala nakuitia. Mimi naamini support wako mkubwa sana. Wala nitakuita. Napenda kazi ambayo unafanya hapo mtandao. Uh-huh. Endelea hivyo. Nitakuita. Au sio? Ah, ndio hiyo. Ah, sasa. Acha nichukue namba. Ah, cheers.